nilikuwa nasikia nduru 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 na shindo. Hawa watu swata uwani. My lord. Na wanapigianga kelele hivyo kila saa. Hata nilikuwa nimeambia kiateka juice, eh? Huyu mwenye tunatoananga na shift, huyo kiateka mwingine. Nilikuwa nimemwambia hawa watu watauania hapa. Hawa watu watauania. Hata niliambia kiateka palimefika. Sasa because tumewaambia tumewakatanisha na wataki. Kitu yenye iko wa watu wa malizano wakimalizana sisi tutaita watu wa news sababu God have mercy upon us. Si ndio tumwakataza, tumwambia wa kwa advice to asiki. Sasa tuwafanya nini kama mbaya ya watu kelele waame basi? Hapana, eh, waame. Dissolve. Kama mbaya waski watu kila siku wanapigana, kila saa wanapigana, kila saa. Lakini wanawale wamefanya nisilale mimi, si kulala mimi nakwambia hiyo ni wasi, eh? Kwani kwa mtu anataka kuja hapa kwa choo anataka kutukazia story zetu. Kuna mtu anashita hapo anatuchungulia anataka kuja choo. Sasa sisi tutaongea kwa hii plot, hatutaongea. Hatutaongea. Sasa kwa hii plot mtu aizienda kwa choo na amani. Kila mara mshene kwa choo. Hakuna place nyingine ya kuongea na bibi za wenyewe, unaongea na mabibi za wenyewe kwa hii. Yeye kwa pia. Kama mbaya. Mia kwa mia. Anen. Ni kwa nini jamaa alikuwa anaumia sana? Hebu tukuja twende tupige stories zetu.